kusudi lako. Asante kwa ajili ya uongozi wote wa kanisa. Asante kwa ajili ya watumishi wote. Asante kwa ajili ya wote. Bwana, naomba ukaniridhie na neno lako ukapate kulipaka mafuta, ili kile tutakachoongea mchana huu kuwa baraka kwetu. Na la Yesu Kristo, Baba, naomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Hebu tumpigie Yesu makofi ya shukrani. Amen. Basi naomba tukae. Namshukuru Mungu tena na tena kwa nafasi hii na kwa siku ya leo, na pia niweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake, baba na mama. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kuweza kunikaribisha. Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Paul Kaisi. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ni mchungaji kiongozi chini ya kanisa linaloitwa Jubilee International Church, liko Manzese, ndiko ninakochunga. Haleluya. Nimeoa, nimebarikiwa kuwa na mabinti watatu. Binti yetu mkubwa yuko chuo mwaka wa pili, na watatu wa pili amemaliza form 4, watakuwa naenda form 5. Watatu yuko form 2 na ni wa mwisho kwa sababu hakuna ligi ya kuzaa. Haleluya. Naomba twende kwenye ujumbe, mambo yatakayokuwezesha kufikia ubadaye mwema. Mambo yatakayokuwezesha kuwa na ubadaye mwema. Jinsi gani unaweza ukafikia kesho yako nzuri? Haleluya. Namna utakavyoweza kuifikia kesho yako nzuri. Jinsi gani naweza nikafanya, namna gani unaweza ukafanya ili kesho yako iwe nzuri. Amen. Unajua kule tunakoelekea ndiko kuzuri zaidi kuliko tunakotoka. Kama watu wote wangejua kwamba kule mwishoni tunakoenda ndiko kwenye mambo mazuri zaidi, wasingepoteza muda mwingi katika mambo ya leo. Ungekazana na jambo la kesho. Haleluya. Sasa naomba nisihubiri kwa sababu sio mkutano, hii ni ibada. Amen. Haleluya. Jambo la kwanza litakalokusaidia. Jambo la kwanza litakalokusaidia. Tamani, dhamiria kufikia malengo yako. Narudia tena. Tamani, dhamiria kufikia malengo yako. Katika moyo wako uwe na kiu ya kuyafikia malengo yako. Kama wewe ni mwanafunzi unasoma, lazima uwe na shauku ya kusema nataka kufika mahali fulani katika maisha yangu. Kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe ni mfanyakazi, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, tamani, dhamiria kuyafikia malengo yako. Kitabu cha Wafilipi sura ya 3.
Tamani, dhamiria kuyafikia malengo yako. Katika maisha ni muhimu sana kuishi kwa malengo. Amen. Watu wasio na malengo duniani huwa wanaweza kufanya chochote na anaweza akaenda popote kwa sababu hana nini? Ana malengo. Watu wa aina hii hawezi kuamka asubuhi na mapema kwa sababu hakuna kinachomwamsha asubuhi na nini? Na mapema. Lakini mtu anayeishi kwa mipango na malengo siku zote anahakikisha yuko makini na mambo yake. Ukiona mtu yoyote hayuko makini na maisha yake ni kwa sababu hana malengo yote. Watu wasio na malengo ni watu wasio makini. Wanaweza wakafanya chochote, wanaweza wakafanya lolote, wanaweza akaenda popote. Na anaweza kuwa na mahusiano na mtu yoyote kwa sababu hana malengo yote. Kwa yoyote anaweza akamuingiza katika maisha yake. Lakini watu wenye malengo ni watu makini kwa sababu wanajua nikifanya makosa kile nilichobeba sitaweza kukitimiza. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Yusufu. Kwa sababu alijua malengo yake, alikuwa makini sana katika maisha yake. Kijana asiye na malengo anaweza akajiingiza kwenye mahusiano bila kujali athari za yale mahusiano kwa sababu hana malengo yoyote, na anaweza akawa na mahusiano na mtu yoyote kwa sababu hana malengo yoyote. Wacha nikwambie, si kila mtu anastahili kuwa kwenye maisha yangu, kwa sababu kuna watu wengine ambao tunasema ni killers people, ni wauaji wa ndoto zetu. Wanaweza wakaua destiny yako, wanaweza wakaua hatima yako. Kwa tuishi watu wote kwenye maisha. Siwezi kuwa na mahusiano na watu wote, ila ninaweza nikawapenda watu wote kwa sababu ni amri ya Mungu. Lakini kwenye swala la mahusiano, sio kila mtu anaweza kuwa kwenye mahusiano na mimi. Sio kila mtu anaweza kuwa na ushirika na mimi. Kwa nini? Kwa sababu niko makini zaidi ya kila ambacho nakitazama mbele zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Ibrahimu alitaka kufanya makosa fulani. Aliamua kwenda na Rutu ambaye hakuwa kwenye ndoto zake, lakini kwa sababu ya mambo ya kifamilia, mambo ya kijamii, alilazimika kwenda na Rutu. Wasomaji wa Biblia mnaelewa. Unaona kilichotokea? Ugomvi ulitokea mbele yao. Kwa nini? Naomba nikwambie mchana wa leo. Ishafika mchana ama bado hajafika mchana? Be careful na mambo ya mahusiano. Nani rafiki kwenye maisha yako? Nani atakaye kufikisha kwenye ndoto yako? Kwa sababu kuna watu watakuulia njiani. Haleluya. Kwa tamani, desire ndani ya moyo wako kwamba ni kipi unachokitaka. Watu wengi wanaishi ukiwauliza ni kipi wanachotaka hasa, hawajui kipi wanachotaka kwenye maisha yao. So kwa sababu hujui kipi unachotaka, utakuwa mahali popote na utafanya chochote kwa sababu haujui hasa exactly unachokitaka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaogopa, naomba nisihubiri, nahitaji kufundisha. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 14. Mtume Paulo anasema maneno haya: na kaza mwendo nifikirie mbele ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. 14:15. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza na mengine katika jambo lolote, Mungu atafunulia hilo nalo. Lakini hapo tulipofika, na tuenende katika haleluya. Paulo anasema hivi: na kaza mwendo, nina kitu nataka nikifikie katika maisha. Lazima uangalie unachotaka kukifikia, spidi yako, mwendo wako, matamanio yako, shauku yako, kiu yako. Nataka nifikie pale. Nitajizuia kufanya dhambi kwa sababu nina kitu nataka nifikie. Nitajizuia kufanya mambo nje ya maono yangu,
malengo yangu, kwa sababu nina jambo nataka nilifikie. Sikiliza nikwambie, mtu ambaye hana chochote kwenye moyo wake, Mungu anasema pasipo maono watu waache kufanya nini? Kujizuia. Maana yake watu wasio na future, wasio na mtazamo, wasio na kitu fulani wana focus nacho, ni rahisi sana kuishia njiani, kwa sababu hawana kitu wanacho focus nacho. That's why kuna watu wengi leo ni maskini, hawajiwezi. Sitaki kusema kwamba kila maskini kwamba amekuwa maskini kwa sababu labda hana mipango. Inawezekana mipango ipo, lakini unajua kile tunahitaji kuwafundisha watu ndani ya kanisa, kujua namna ya kufocus na mambo. Ananielewa? Ananielewa? Yaani jifunze kulenga. Mwambie jirani yako jifunze kulenga. Sawa, lile jambo lako unalotaka kulifanya usiku na mchana. Paulo mtume anasema maneno haya ambayo tumeyasoma, anasema na kaza mwendo. Na mchana naomba nikusisitize, kaza mwendo. Karibu na malengo yako, kaza mwendo. Wavunja moyo watatokea, wakatisha tamaa watatokea, lakini elekeza uso wako na akili yako kwenye jambo lako, utafika ukiamua. Jina la Bwana libarikiwe. Mwandishi mmoja ameandika, anaitwa John Maxwell, anasema tunaweza kufika ikiwa tutaamua kunyosha. Kwa hiyo unaweza kufika ikiwa utaamua kutoka ndani ya moyo wako. Hao unaona leo wako hivyo, hawakuwa walivyo, ili waliamua kumaanisha juu ya jambo lake, aliamua kufocus na jambo lake. Sikiliza, usifikiri utafika kirahisi. Ujiandae kwa changamoto, ujiandae kukatishwa tamaa, ujiandae na wenye kelele zao, lakini wewe angalia jambo lako. Jambo la pili, elekeza nguvu zako na muda wako katika malengo yako uliojiwekea mwaka 2025. Elekeza nguvu zako na muda wako katika malengo uliojiwekea kwa mwaka 2025. Elekeza nguvu zako, elekeza muda wako kwenye malengo yako. Nikwambie kitu, sio kila sherehe utanikuta, si kila mialiko naenda.